kukaribisha katika kipindi hiki cha masaa ya kumrudia Mungu. Karibu sana na Mungu atakubariki. Majina yangu naitwa mchungaji Daktari Philemon Paul Mwalo. Nimeokoka, Kristo ni Bwana, na hiyo ndio furaha yangu. Nataka tukasome neno la Mungu katika kitabu cha Methali. Methali mlango wa kwanza mstari wa 22 hadi 27. Tasoma kwa Kiingereza, alafu nitamalizia kwa Kiswahili. How long, you simple ones, will you love simplicity, and the scorners delight in their scorning, and fools hate knowledge? Turn you at my reproof. Behold, I will pour out my spirit unto you. I'll make known my words unto you, because I have called and you refused. I have stretched out my hand and no man regarded. But you have set at naught all my counsel and will none of my reproof. I also will laugh at your calamity. I'll mock when your fear cometh. When your fear cometh as a desolation, and your destruction cometh as a whirlwind, when distress and anguish comes upon you. In Kiswahili, katika lugha ya Kiswahili, inasema, enyi wachinga, hata lini mtapenda wichinga, na wenye dharau kupenda dharau yao, na wapumbavu kuchukia maarifa. Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu, tazama nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu. Kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa, nimeunyosha mkono wangu asiangalie mtu, bali mmebadilisha shauri langu wala hamkutaka maonyo yangu. Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitadhihaki hofu yenu ifikapo. Hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli, dhiki na taabu zitapowafikia. Baba, ni asante kwa sababu ya hili andiko. Mungu kalipake mafuta, katie pumzi napoondoka, likabariki, likainue, likaokoe, likafungue, likakomboe. Baba, bariki kila mmoja anayesikiza ujumbe huu kwa jina la Yesu, Baba, na kuamini. Amina. Pendwa, na kuletea ujumbe unayesema mpaka lini. Pendwa, until when? Until when? How long will you take in that position you are in? Ni mpaka lini utakaa katika hiyo hali uliyomo, mpendwa? You are simple. Love your simple ways. Don't snap wisdom. Enyi mnaopenda njia zenu, wewe usikatae hekima. Usihepe hekima. People ignore because of their own selfish gain or self desires. Watu ukataa hekima, watu ukataa maarifa kwa sababu zao wenyewe na kwa sababu ya tamaa za miili yao. Let's overcome lack of knowledge by taking into account or into action God's word. Ebu wewe mpendwa, tusikose maarifa, tusikose hekima, na tukaweze kupokea neno la Mungu ambalo litatuboresha, tukapate kwa watu wa hekima. Tusije tukakaa katika njia ambayo hazitukuzi Mungu. Utakaa kwa hizo njia mpaka lini? Njia zenye hazitukuzi Mungu. Mpendwa, a good name is better than ever riches. Jina nzuri ni zaidi ya utajiri. Sijui kama umejua hivyo. The rich
and the poor have something in common. Walio tajiri na walio maskini wako na vitu, niseme vitu tatu ambao wanakutania. A sensible person sees danger coming. And when he sees danger coming, he will not stay there for him to endanger his or her life. Wakati mtu ambao ni mwerefu akiona hatari inakuja, atatafuta njia ya kuepa hatari. Na unapokuta kwamba mtu anaona hatari inakuja na angalie njia yote ya kuepa hiyo hatari, basi ni mtu ambao hana maarifa, ana hekima. Humility, the fear of the Lord results in wealth, honor and life. Let's look at life through God's eye, from his internal perspective, and then live in the accordance to God's word. Lazima tukaweze kuishi kulingana na neno la Mungu. Tusikae vile neno limetuambia, vile neno linatuambia hapa ya kwamba, enyu wajinga, hata lini mtapenda ujinga? Hata lini tutapenda ujinga? Ujinga inakuja wakati ambaye hatukubali neno la Mungu. Wakati ambao sisi tunajizuia kufanya vile neno la Mungu linavyotaka. Hapo ndipo ujinga inakuja. Na ndio sababu neno la Mungu linauliza, hata lini tutapenda ujinga? Wenye dharau kupenda dharau yao, na wapumbavu kuchukia maarifa. Hata lini, mpendwa, tutakaa katika hali ya dharau? Scorners and arrogance. Scorners. For how long shall we live scorning? Mpaka lini tutakaa katika hali ya dharau? Word of God is saying, turn you at my reproof. Behold, I will pour out my spirit into you. I'll make known my word unto you. Geuka, neno la Mungu linasema, geuka mpendwa, wewe unayenisikiliza, geuka kwa ajili ya maonyo yangu. Neno la Mungu linatuonya tusikae kama wachinga, tusikae kama wapumbafu. Na neno la Mungu limekuja lituerefushe. Neno la Mungu limekuja ili tukapate maarifa. Neno la Mungu limekuja ili tukaweze kupata hekima. Inasema, geuka kwa ajili ya maonyo yangu. Tazama, nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu. Wakati ambao tunatupilia mbali ujinga, tunakataa dharau na tunageukia Mungu, basi Mungu umwaga roho yake. Mungu anataka kumwaga roho yake. Atamwaga roho yake kivipi kama tumekatalia katika hali ya ujinga? Na tutakaa katika hali ya ujinga mpaka lini? Dada, utakaa katika hali ya ujinga mpaka lini? Yule anayotenda dhambi anakaa katika hali ya ujinga, kwa sababu dhambi inazaa mauti. Na sasa wewe umekaa katika dhambi. Na swali ni kwamba, utakaa katika dhambi mpaka lini? Mauti ya kukondolea macho na wewe auoni. Unaona ni kama mambo yako kawaida. Unaona ni kama mambo yako sawa. Pendwa, nataka nikukumbushe wakati wa Nuhu, ambaye Mungu alionya kwamba anaenda kuleta gharika. Na kuambia watu walikuwa wamezoea hali yao ya starehe, starabu ya raha. Hali yao ya dhambi walikuwa wamezoea. Walikuwa wanaogelea dhambi. Na hata wakati Nuhu alikuwa anawaambia, jameni, gharika inakuja. Kuna wale walikuwa wanamchekelea. Kuna wale walikuwa wanamdharau. Kuna wale ambao walikuwa wanashangaa anasema nini. Na walikaa katika hali yao ya ujinga mpaka gharika ikakuja na ikawafuagilia. Wote waliaga wakakufa. Pendwa,
usikufe kama unaona, kwa sababu kufa ni mara moja, baada ya kufa ni hukumu. Na baada ya kufa utaambiaje nini Mungu? Kwa sababu wakati ndio sasa, na unakumbushwa mpaka lini utakaa katika hali ya kudharau watu. Mpaka lini utakaa katika hali ya kudharau neno la Mungu? Mpaka lini utakaa katika hali ya mzaa? Mpaka lini utakaa katika hali ya kutokusikia na kutokueleweka? Neno la Mungu nasema geuka. Geuka mpendwa, ukamrudie Mungu. Mpaka lini utakaa katika hali ya ukahaba? Mpaka lini mpendwa utakaa katika hali ya masengenyo? Mpaka lini mpendwa utakaa katika hali ya usinifu? Mpaka lini mpendwa utakaa katika hali ya usharati? Mpaka lini utakaa katika hali ya kiburi? Mpaka lini utakaa katika hali ya ugomvi, hasira, chuki na machungu ndani yako? Mpaka lini utakaa katika hiyo hali? Mpaka lini utakaa katika hali ya shingo ngumu? Neno la Mungu linasema geuka. Geuka kwa ajili ya maonyo yangu. Tazama, nitawamwagia roho yangu. Mungu anataka kumwagia roho yake. Hata kumwagiaje na wewe unaogelea usharati? Hata kumwagiliaje wewe unaogelea ulevi? Hata kumwagiliaje unaogelea fitina? Unaogelea usinifu na mambo ambaye haitukuzi Mungu? Mungu atakumwagiliaje roho yake? Anasema, kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa, nimeunyosha mkono wangu asiangalie mtu. Mungu anakuita mpendwa, anakuita na wewe umekataa kuitika. Ni mara ngapi umesikia ndani ya moyo wako, wakati unahubiriwa, wakati unasikiza neno la Mungu, unasikia ndani ya moyo Mungu anakuongelesha, unasikia uokoke, unasikia ufanyie Mungu kazi, unamsukumo ndani yako? Mara ngapi umesikia ndani ya moyo wako lakini unapuuza? Swali ni kwamba mpaka lini utaendelea kupuuza mpendwa? Mpaka lini utaendelea kupuuza mwito wa Mungu? Mpaka lini utakuwa kama wale watu walikuwa kizazi cha Nuhu, ambao waliangamia, walipuuza na wakaangamia? Mpendwa, nimekuja kukuambia ukamrudie Mungu, ukageukie Mungu. Geuka ukamrudie Mungu, utaponya nafsi yako, utaponya jamii yako, utaponya familia yako, utaponya kizazi chako. Neno la Mungu linasema, linaendelea linasema kwamba bali mmebatilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu. Kubali maonyo ya Mungu, usibatilishe neno la Mungu ili ikaweze kuingiana na tamaa zako, ikaweze kuingiana na mahitaji yako. Usibatilishe neno la Mungu ingiane na vile wewe unataka. Kubali maonyo ya neno la Mungu, vile neno la Mungu linavyokuja, ukakubali liingie ndani yako, likubadilishe. Badilisha hata maongeo yako. Utaendelea lini? Mpaka lini utaendelea kuongea maneno machafu kwa mdomo yako? Mpaka lini utaendelea kuwa na machungu ndani ya moyo wako? Nimekuja kukuambia geuka, ukamrudie Mungu. Mungu anakuita, lakini wewe unapuuza. Mungu anakuita, lakini wewe unakataa. Je, wewe unakataa? Mwishowe utaambia nini Mungu? Wakati utakutana na Mungu baada ya hii ulimwengu, utaambia nini Mungu? Mungu anasema hivi: mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitadhihaki hofu yenu ifikapo. Mungu ataona wewe ulimkataa, na wakati wa shida yako naye hatatokezea kukusaidia. Kumbuka, hakuna msaada
ulio nzuri kama msaada wa Mungu. Kimbilia msaada wa Mungu. Kimbilia msaada wa Mungu. Wakati kitaka ukuumania, hata kama ni magonjwa, mwende hospitali, madaktari wamekwambia hii ugonjwa yako haiwezi kutibika, utakimbilia wapi? Kumbuka, hapo ndipo Mungu uingilia, na Mungu utenda miujiza, na anakuponya. Ikiwa unamtumainia, ikiwa unakubali neno lake, ikiwa umekubali kugeuka, kugeuka kutoka kwa mambo yako ya tamaa ya mwili, ya anasa ya ulimwengu huu, kama utakubali kumgeukia Mungu, basi naye Mungu wakati wako wa msiba atakuwa tayari kukufariji. Wakati wako wa shida na matatizo atakuwa tayari kukuondoa katika zile shida. Anaendelea anasema, hofu yenu ifikapo kama tufani na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli, dhiki na taabu zitakapowafikia, ndipo watakaponiita lakini sitaitika, watanitafuta kwa bidii wasinione. Mungu anasema, we endelea kupuuza, we endelea kukaa katika ile hali yako ambayo umeifurahia, ambayo unaona ni kawaida, ambayo unaona ndio nzuri, endelea kukaa katika hiyo wakati. Lakini wakati wa shida yako, wakati kitakuumania, ukimuita anasema hatapatikana. Itakuwa ni kama kuimbia mbuzi ili mbuzi icheze, na mbuzi iwezi ikacheza wakati unaimba. Na ndio Mungu anasema, utanitafuta kwa bidii usinione. Pendwa, nimekuja kukuambia, mpaka lini utakaa katika hiyo hali? Geukie Mungu, ili wakati wa shida yako Mungu atakuwa rahisi kupatikana. Mungu ako tayari. Ako tayari kabisa, na anataka ili ukamgeukie. Na unapomgeukia, hakika yeye atakupokea. Utapata hekima, atakumwagia roho yake. Na anapokumwagia roho yake, utaota ndoto, utatabiri, na kila mmoja ataona utafauti. Je, neno lake linasemaje katika Methali 22, 22 mstari wake mdogo wa 10 inasema hivi: mtupe nje mwenye dharau, na ugomvi utatoka, naam, fitina na fedhaa zitakoma. Pendwa, nimekuja kukuambia, kile kilicho ndani yako ambapo kinaleta dharau, ambao kinaleta ugomvi, ambao kinaleta anasa, kinaleta usharati, kinaleta uchungu, kinaleta kutokuamini, kinaleta kila aina ya mambo machafu, ukaitupilie nje. Neno la Mungu linasema tupa nje, mtupe nje. Kutupa ni kufanya nini? Ni kukataa na kuambia shetani, nimekukataa na anasa zako na mambo zako. Na wakati wewe mwenyewe umetoa uamuzi wa kukataa, hapo ndipo inakuondokea. Lakini kama wewe mwenyewe ujaamua kuitupa nje, itaendelea kukulemea. Utaendelea kusema, watu wameomba na sijapata mabadiliko. Shida ni wewe, hujakubali kuitupilia nje, hujakubali kutupilia ulevi nje, hujakubali kutupilia usharati nje, hujakubali kutupilia usinifu nje, hujakubali kutupilia kila aina yote ya uchafu nje. Tupa nje. Na neno la Mungu linasema, ya fitina, fedhaa na kila uchafu yote itakoma. Zitakomaje kama wewe mwenyewe hujachukua hatua? Lazima uchukue hatua, mpendwa. Mungu anasema nini katika Yoheli? Mungu anasema nini katika Yoheli 2? Katika Yoheli 2 mstari wa 28 anasema hivi:
Hata itakuwa baada ya hayo, ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Mpendwa, Mungu anasema hata itakaokuwa baada ya hayo. Hayo yapi? Baada ya kuyatupa nje, baada ya kutupa dharau nje, baada ya kutupa kila aina yote ya uchafu nje, uchinga, hapo ndipo Mungu anaenda kumwagilia roho yake, atamimina roho yake. Mpendwa, tunazuia Mungu kumimina roho yake. Mungu anataka kumimina roho yake, akumiminie wewe mpendwa unayenisikiza, amiminie watoto wako, amiminie wazee wako, watoto wote ndoto, wazee wote ndoto, vijana watabiri. Je, haya yote yatakujaje kama hatutabadilika, kama tutaendelea kukaa katika uchinga? Mpaka lini tutakaa katika uchinga? Mpaka lini tutakaa katika upambafu? Tunazuia roho wa Mungu kumwagwa. Mungu anataka kumimina roho yake, hata mimina aje. Neno la Mungu naendelea linasema tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu. Mungu anataka kumimina, na katikati yetu, katikati yako kuna watumishi wa Mungu wake kwa wanaume, lakini wamekaa katika hali ya ujinga, wamekaa katika hali ya udharau, wamekaa katika hali ya upumbafu. Mungu anataka tumgeukie, tupige about turn na tukamrudie Mungu. Na Mungu ako tayari kumwaga roho yake. Pendwa, nimekuja kukuambia unajidharau, niwacha kujidharau. Wewe ndio ili andiko linatimia. Mpaka lini utakaa katika hali ya uchinga? How long will you stay in simplicity? For how long, my brother, will you stay in that situation? A situation of drunkenness, a situation of backbiting, a situation of immorality, a situation of anger, a situation of bitterness, and all that does not please God. For how long will you stay in that situation? God is saying, you can make a decision to turn and come back to Him. Come back to God. Geuka murudie Mungu. Geuka murudie Mungu. Wewe umekaa katika hali, unaoa kila mwezi, kila mwaka. Mpaka lini? Yesu anasema geuka, kamrudie. Ako tayari kumimina roho yake. Anataka kumimina roho yake. Hata miminia wakina nani, mpendwa? Kama wewe umekataa na umeketi katika hali yako, na hiyo hali ni hali ya dharau, nimekuja kukuambia mpendwa, geuka. Unapogeuka utaona kile Mungu anaenda kukutendea. Geuka, wacha dhambi. Geuka, wacha uchafu. Geuka, wacha upumbavu. Geuka, wacha dharau, na utaona kile Mungu anaenda kukutendea. Injili ya Yohana mlango wake wa 7 mstari wa 34 inasema nini? 37 inasema nini? Injili ya Yohana mlango wa 7 mstari wa 37 inasema, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya siku kuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Pendwa, njoo kwa Yesu ukaweze kunywa, kapate maji ya kutuliza kiu. Kiu ya usharati haitakupeleka mbinguni. Kiu ya ulevi haitakupeleka mbinguni. Kiu ya fitina, dharau, machungu na kuchukia watu, hakuna mahali itakupeleka. Mungu anasema, njoo kwake unywe maji. Aniaminie mimi,
kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Mungu anataka mito ya maji iliyo hai itoke ndani yako mpendwa. Na wewe lazima ukate kauli. Lazima ukate kauli mpendwa. Kata kauli umgeukie Mungu. Kata kauli umurudie Mungu. Nataka nimalizie kwa Injili ya Luka. Luka mlango wa 7 mstari wake mdogo wa 29 na 30 inasema, na watu wote na watoza ushuru waliposikia hayo walikiri haki ya Mungu kwa kuwa wamebatizwa kwa ubatizo wa Yohana. Lakini Mafarisayo na wanasheria walilipinga shauri la Mungu juu yao kwa kuwa hawakubatizwa naye. Pendwa, usikue kama Mfarisayo. Usikue kama Mfarisayo. Don't be like a Pharisee. A Pharisee ndio amekaa pale katika ufarisayo wake. Na ndio sababu Mfarisayo, my brother, if I may read in English, kama naweza kusoma kwa Kiingereza, and all the people that had him and the publican justified God by being baptized with the baptism of John. All were justified. The publicans were justified. And they went and they were baptized with John the Baptist. Verse 30 says, but the Pharisees and the lawyers rejected the counsel of God against themselves, being not baptized of him. So don't be like a Pharisee and a lawyer who remain in a status quo. And these are the people who crucified Jesus. Pendwa, usikae kama Mfarisayo. Mfarisayo, ambapo tunaambiwa hapa, watu wote, watoza ushuru, waliposikia hayo, walikiri haki ya Mungu. Walikiri. Lakini Mafarisayo na wanasheria. Timu mbili, Wafarisayo na wanasheria, walikataa neno la Mungu na wakuenda kubatizwa na Yohana. Walikataa. Pendwa, usikue Mfarisayo. Wachana na roho ya Ufarisayo. Na vile walikataa kubatizwa na Yohana, ndio sababu Yesu, wakati Yesu alizaliwa akaanza kuhubiri, hawa ndiye waliosulubisha Yesu, Mafarisayo na wanasheria. Mpendwa, jihadhari kwa roho ya Mafarisayo na wanasheria. Nimekuja kukuambia mpaka lini utaka katika hiyo hali ukufe uingie motoni wa milele. Geukia Mungu na Mungu atakurehemu, Mungu atakuokoa. Nataka niombe, nataka niombe na wewe unayesikiliza. Baba, ni asante kwa huyu mpendwa anayenisikiliza. Mungu, ninaomba ukamtie nguvu, kambadilishe na hii uchumbe ikasae matunda mazuri katika maisha yake. Ee Mungu, akapate kutoka katika hiyo hali ambayo ibilisi amemweka akae katika hiyo hali ya dhambi. Ninakataa dhambi juu yake katika jina la Yesu, na Mungu, ninajua unambadilisha. Mungu, achilia nguvu zako. Atakapobadilika, sifa na utukufu itakurudia. Sante Mungu, kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amina. Mungu akubariki, Mungu akuinue. Kuna namba ya simu kwa hiyo screen unaweza kupiga na tunaweza kusaidiana na wewe. Asante. Mungu akutendee mema. Tukutane tena Jumamosi 2:30 PM ya jioni, na Mungu awe pamoja nawe. Shalom.